to warn you here. Atuko hapa kufanya revenge. Tuko hapa kujenga Kenya. Na wakati mnapoambiwa tuingie UDA, mwenye anaambia nyinyi muingie kichinjio, yeye mwenyewe ako kwa poma. Boma ni gani? Wewe siasa ni kama kwako, ni kama kuolewa. Na kama utavumilia kwako, utaitwa nini na bwana yako? Aa, sema kwa sauti. Sasa ndio unaona President Kenyatta aliita nani? Tanga Tanga. Because of infidelity in the party. Therefore, mimi ninataka kuambia namna hii. Mnasema oh, tunataka kupigia UDA kwa sababu next year watu wetu watauawa. Nani anawaua? Musitishwe. Bado Uhuru ni president. Hata siku ya elections bado ni president. Hakuna mtu anawakusa Rift Valley. Rift Valley si ya William Ruto. Rift Valley si ya Gideon Moi. Rift Valley si ya Jane hapa. Rift Valley ni wa kila mtu. Kwa hivyo mufeel free na mukae kwenu. Ati wao wacha hata tuolewe na Wakalenjin ndio tu ni nini? Unawacha wanaume wa Kikuyu alafu mnatanga tanga kwenda kwetu? Kaa kwako. Usikue malaya ya vyama. Sasa huyu ako na bibi kama sisi, si ndio? Yule mtu mwenye hana bibi, wewe unaenda kupigia kura, kesho ndio utasalitiwa. You will be raped. Ukiingia ofisi yake atakuangushia hapo kwa kiti. Tuseme ukweli leo, ukweli. Toboa. Tunataka mtu mwenye kesho tukifika hata kwake tunamwambia, wapi mama? Unajua ukiingia boma hata ya mheshimiwa, usemi nataka mheshimiwa. Unasema wapi ma? Wapi mama? Mama akiwa hapo anaona vile baridi imekupiga, hata chai iko. Lakini huyu mtakutana naye wapi? Kwa ba? Hata we mwenyewe unaitwa kwa lodging? Hata we mwenyewe unaangushwa hapo? Sasa hii kiti yenu hii ya mukuka, hii kiti ya mukuka italetwa na wakina mama. Deputy President atakuwa hapa kesho. Na akikuwa hapa, endeni hiyo mkutano na mkule hiyo pesa ya Kimwarer na Aror. Musiogope kukula pesa. Pesa ni yenu, si ni ya revenue yenu. Alitoa wapi? Kwani aliuza bibi? Napenda sana kuambia maneno mingi, lakini wa Kikuyu usijaribu kuuza treasure yenu. Kaa ngumu.